mkazi wa Mwea. Biashara yangu kwa wakati huu ni kuuza nyasi. Na biashara saa hii sio mbaya ukilinganisha na mbeleni. Customer wetu wanatoka kutoka Isiolo kuja kutafuta nyasi, wengine wanatoka Garissa. Hii ni mgani kwa hii biashara? Ni kufunzwa na kufunzwa. Watu wananini wanapata pesa huko kwa nyasi. Na pia wananini mboma yao na kutolea watoto karo ya shule. Nikaona ni heri nikuje hata mimi nipate pesa. Pereni ulikuwa umekauka. Pereni hakukuwa na customer. Sahi wakati huu ananunua. Biashara iko kwa sasa juu customer wanakuja. Wanatoka paka Isiolo, Meru, Kiambu, Mwingi.